Amina, amina. Karibu. Amen. You are welcome. You are welcome. Get seated. Kuna mtu anamjua? Is there somebody who knows him? Nani? Aliyekuwa mchawi wa Gambosh. The one that was a witch from Gambosh. Unaendeleaje? How are you doing? Unaendeleaje? How are you doing? Bwana sifiwe. Praise the Lord Jesus. Amen. Nashukuru Mungu. I thank God. Baba Pastor Ezekiel. Servant of God Pastor Ezekiel. Baada ya kunigusa. After touching me. Muguso wako. Your touch. Ulisababisha kuvunja mboni ya jicho langu. Caused the breaking of my iris. Nilirokuwa nikiona wachawi. The one that I used to see with the witches. Ambaro wachungaji wote wa Tanzania. The one that all the pastors walishindwa kuvunja hiyo mboni ya jicho. Were defeated to break that iris. Kwa nini nasema hivyo? Why am I saying so? Nilienda kwa nabii moja mkubwa sana Tanzania. I went to one of the greatest prophets in Tanzania. Nilipofika mara ya kwanza nikajiandikisha jina langu. Reaching there at the first time I gave my name. Nikatamani niende mbele ili niokoke. And how I long that I may march forward and get born again. Lakini eneo niliokuwa nimekaa mbele. But where I sat in front. Yule nabii hakuwa anaenda maeneo ambayo nilikuwa nimekaa mbele. That the prophet could not reach where I had seated there in front. Kumbe alikuwa anapigwa shoti ya umeme na nguvu nilizonazo. He was being hit by the power that I had of witchcraft. Nilitoka bila kunisogelea. I left without coming closer to each other. Mara ya pili nikarudi. The second time I came back. Nikahama eneo nilikuwa nimekaa jana, nikaenda eneo lingine ambalo alikuwa ndio anatembea anawaombea watu wanadondoka. I vacated from where I sat the previous day and sat where on that day he was walking and praying for people they fall down. Baada ya ukaa eneo lile alikwepa siku hiyo. After sitting on that other side he dodged, he never operated in that area again. That akawa naenda sehemu ambayo nilikuwa nimekaa jana. He went where I was sitting the previous day. Baada ya jioni nikaenda kwa wahudumu. After that in the evening I went to the servants kutoa taarifa, to give them a report kwamba kwa nini nabii ananikwepa kwepa hataki kuniombea mimi. That how come the prophet is dodging me, he don't want to pray for me. Wahudumu wakadai kwamba muda wako wa kuokoka bado, yeye anaendeshwa na nguvu za Roho Mtakatifu. The servants claimed that your time to be born again is not yet, he is led by the Holy Spirit. Nikawauliza kwa nini anaponyosha mkono wengine wanadondoka na eneo langu ambako nimekaa mimi sidondoki na wengine hata hawadondoki eneo langu. Then I asked them how comes that he stretches out his hand in the certain area people falls down but on my area nobody is falling down including me myself. Wakadai usimjaji, yeye anaendeshwa na Roho Mtakatifu. They claim don't judge the prophet, is guided by the Holy Ghost. Asubuhi yake nikafanya ujanja baada ya kurudi. In the morning I became so cunning after coming back. Nikakaa kiti tena cha mbele.